Zaidi nitalaumu upande wa serikali kwa kukosa ile nafasi ya kuelimisha watu. Kabla uende kuimplement jambo kama hili, elimisha watu wale wanaitwa stakeholders, waelewe ni kitu gani kinafanyika, faida ya ile vaccine na madhara yake ya kukosekana ni nini. Ingekuwa rahisi kwa wazazi kukubali ile jambo ili wasiweze kukataa jambo kama lile. Na pingamizi sana zilitokea tangu wakati wa COVID vaccine kuanza. Zile controversies zilipatikana pale ndani, imefanya watu sasa wanaogopa vaccines kabisa. Na vile sasa kuna controversy theory inaendelea, wasema Bill Gates nani wanataka kupunguza population ya Afrika. Sasa na vitu kama hivi vinaenea sana katika social media. Unaona sasa watu ni rahisi kuamini vitu kama hivi. So ni muhimu katika kuelimisha watu vitu kama hivi kabla tuwapelekee wajue ni kitu gani kinafanyika, kitu gani kinatarajiwa, ndo hata wao kiwafikia inakuwa ni rahisi kukikubali. So hiyo ni moja, ilikuwa ni hiyo inaitwa vaccine ni virus inaitwa HPV. Ndio, so kuna vaccine yake ambaye, kwa nini tunaweza kusema kama huu ni ugonjwa wa watu wakubwa, kwa nini wanapelekea watoto wa shule wadogo kama vile? Kwa sababu mujtama umebadilika, muamala wa watu umebadilika. Wakati watu sasa tumekuwa afwan, lakini tendo la ndoa limekuwa linaanza kwa umri mdogo sana kwa sasa, si kama vile mbeleni ilivyokuwa. Kwa hivyo mtu tayari tu akianza tendo kama hili huwa tayari kwa katika riski ya kupata ile infection. Ndio maana vaccine kama inaharakishwa watu waipate kwa mapema. Risk factor nyingine ambayo imehusishwa pia na ugonjwa ni uvutaji wa sigara. Na mtu ambaye anakuwa na immune system yake iko chini, kinga yake ya mwili iko chini. Kwa wale wagonjwa kama ambao wako na HIV, kuna na madawa fulani mtu anatumia ugonjwa fulani chronic kwa muda mrefu sana, inafanya immune system inakuwa chini, inawapelekea watu kuweza kupata ugonjwa huu kwa rahisi. Katika risk factor nyingine ni kuwa kwa watoto, kuwa na watoto wengi ambao wamepishana kwa chini ya muda wa miaka miwili. Watoto wamepishana chini ya muda wa miaka miwili, watoto wengi, unajua zama zetu tunazaliwa watoto 6, 7, ama hata 10, wengine 15. Unaona hii kitu inafikisha stress nyingi sana kwa ile nini, kwa ile njia ya kizazi, na inapelekea pia katika kusababisha ugonjwa hii. Jambo lingine ni kuwa na wahusika ama partners wa tendo la ndoa zaidi ya mmoja, unakuwa na watu wengi hii pia inapelekea katika kusababisha maradhi haya ya saratani hii ya kizazi. Na